kwamba pia Mungu anatamani tumfungulie mlango. Praise the Lord. And he is saying, na anasema, my son, my daughter, mwanangu, ndugu yangu, here I am, mimi niko hapa. Here I am. You got to beg, you say, mimi niko hapa. I am knocking the door. Nabisha mlango. That when you open for me, Baba utakapo nifungulia, I will come in. Nitaingia ndani. How wonderful it is. Ah, inapendeza aje. When we open the door for God to enter in. Nafungulia Mungu mlango aingie ndani. And just let him take control. Na wacha chukusuka. To open all other doors. Kufungua milango nyingine. Hallelujah. My brother and my sister today.